Senegaigundo chikondo igala gen south kiba jumapili in county nabo embu komwagule nyalugi gachi boroida president William Ruto gosuldain koya misuti goitibi gap image ama in chutinet agetukul rais wetu amepata Kenya imefilisika hakuna kitu hata store panya ametoroka hakuna kitu ya kukula huyu rais amekuta madeni ataanza upya na dio ilikuwa hivyo. So for 1 year, mwaka moja raisa mengangana na madeni, kukiwa na shida mingi, sasa maneno imeanza kurudi laini pole pole, madeni tumelipa lipa, hata ingine naitwa Eurobond, ilikuwa $2 billion, tumelipa 2 weeks ago, dola diyo hiyo imeanza kuteremuka, unga imeteremuka kutoka 230, sasa ni 130, raisa mepanga pole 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 pole, tukimushauri pale, tukimusaidia, na maneno imeanza kukaa laini. Kwa hivyo huo the bishop you have said is true. Rais tumpimie kazi yake kulingana na vile alikuta Kenya iko. Hata wewe ukinunua biashara ukute iko na madeni, hiyo biashara hawezi yamuka siku ya kwanza. Lazima ulipalipe madeni, uanze kuongeza stock nini nini, makastoma waanze kurudi ndio biashara ishike laini. Na hata nilisema hata mtoto akizaliwa hawezaliwa siku hiyo na kuanza kutembea. Ama mtoto amezaliwa lazima tungoje amee meno. Hawezaliwa na kumpatia mahindi hata ya kule. So rais amejaribu na tunamsaidia pale, and I can tell you, na nimesema, na huyu Felix is my witness. Our president